miongoni mwa timu ambazo zipo na zinaweza kuwa zimeingia katika rekodi kubwa sana duniani kote, hususan kwa wapenda michezo, huwezi kuacha kuisema Simba na Yanga. Hizi ni timu ambazo zimekuwa mahasimu ama watani wa jadi kulikweli. Hujambo na karibu katika Maira Sport. Hii ni Maira Online TV. Mimi ni Miraji. Karibu tuangaze yaliyojiri kimichezo hapa kwetu Tanzania. Kama nilivyokwisha kusema kuwa tayari kwamba ligi ziko mapumzikoni, ligi kubwa zote duniani zipo mapumzikoni, lakini pia na huku kwetu Tanzania pia kama ilivyo ada timu pia zipo katika mapumziko ya kumaliza ligi. Lakini visa na mikasa vya kimichezo hivyo vyenyewe huwa vipo daima siku zote katika ligi yetu hii ya Tanzania. Lakini kubwa ambalo tumefumana nalo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wachezaji wa Yanga Princess. Inasemekana kuwa wanaandaa mgomo haswa kusindikiza malipo yao baada ya kumaliza ligi hiyo ya wanawake nchini Tanzania. Sasa taarifa iko hivi, wakati taarifa fulani hivi zikizagaa kuwa wachezaji wa Yanga Princess hususan wazao wamepanga kufanya maandamano ili kushinikiza malipo yao baada ya kumaliza kwa ligi kuu ya wanawake. Meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika andiko akionekana kama anawapa mbinu wachezaji hao namna ya kupata maslahi yao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed ameandika, hela za kununua wasanii ni ngewalipa hawa watoto wa kike. Hii anajaribu tu kukumbusha kuwa juzi hapa kulikuwa na sherehe za wananchi wa Young African ambazo zilifanyika pale mitaa ya Jangwani, maeneo ya makao yao makuu Young African, na msanii ambaye alikuwa akisherehesha sherehe hizo alikuwa ni Diamond Platnumz Simba huyo, na inasemekana kuwa alilipwa kiasi kikubwa sana cha pesa ili kufanikisha sherehe hizo. Sasa Ahmed Ali anajaribu tu kusema kuwa hizo pesa ambazo mlijaribu kuwalipa wasanii ni vyema mgewa consign wao wachezaji wenu wa kike, ama mgeweza kuwalipa angalau hata kwa kuwapunguzia. Sasa ndio kitu ambacho amekilenga hapa kikubwa zaidi, maana anasema kupitia, anasema hela za kununua wasanii si mgewalipa hawa watoto wa kike, aliweka tu mbele kiulizo, kwa nini mnawanyanyasa. Akaendelea kusema kuwa kwa nini mnawanyanyasa sana, kwa sababu hawana sauti ndio maana na wadhalilisha kiasi hiki. Mmewatelekeza kambini tangu ligi imemalizika Mei 17, wanaishi hovyo hovyo tu mtaani. Mnafanya mambo mengi ya maigizo ili muonekane wasafi, kumbe mnanyanyasa wadada wa watu. Misaada mnayotoa simgeza kwa kuwalipa haki za hawa wadada. Nimelia sana, sijalala usiku kucha baada ya kuona hii taarifa. Poleni Uto Princess, halafu msiende Jangwani. Na nyie pale kuna wauza jezi tu, nendeni posta ndio mtawakuta. Wachezaji wa Yanga Princess wanadaiwa kudai stahiki zao ikiwemo mishahara na pesa za usajili wa baadhi ya wachezaji ambao hawajalipwa mpaka hivi sasa. No. Unajua wanasema kwamba vita ya panzi ni furaha kwa kunguru, sisi vita yao kwao sisi ni furaha kwetu. Na huu ndio utani wa jadi. Ikumbuke tu kuwa, kumbuka ninakwambia utani wa jadi, sina kumbukumbu ya kwamba tangu Simba na Yanga zimeanzishwa, sijui ni mwaka gani au ni kipindi gani wa jamaa wamecheza mechi ya kirafiki ama mechi ya kujipima nguvu. Sikumbuki. Labda kama wewe unakumbuka ilishawahi kutokea kwamba Simba na Yanga wakacheza mechi ya kirafiki ama mechi ya kujipima nguvu, unaweza kaandika chini ya hii video, kuna ukurasa wa comment hapo, labda ukatukumbusha tu kwamba mwaka fulani Simba na Yanga walicheza mechi ya kirafiki. Achana na hizo mechi zote ambazo sijui mtani jembe nani, achana nazo. Yani ile mechi ya kirafiki kama anavyocheza muda Yanga na Azam, Simba na Azam, ama Simba na Singida Big Star hivyo. Yani sasa niambie wewe, ni mwaka gani ambapo Simba na Yanga ziliombana zenyewe kucheza mechi za kirafiki?